Na hujambo na karibu tudodose dodose viwanjani. Mimi ni at I Lemoka. Tuanze na taarifa inayohusiana na riadha ambapo Rebecca Mwangi aliibuka mshindi katika mbio za mita 10,000 wakati wa mkondo wa tatu wa mbio za riadha za Riadha Kenya zilizoandaliwa leo katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Mashindano hayo ya siku mbili yamewaleta pamoja wanariadha kutoka humu nchini na pia kimataifa. Rebecca Mwangi alishinda mbio za mita 10,000 baada ya kutumia muda wa dakika 34 na sekunde 14.29, ilhali Monica Wanjiko na Nimpia Kiteta wakafuatana katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Katika mbio za mchujo za mita 100 kwa wanaume ambazo zilikuwa na michujo 23, zaidi ya wanariadha wanani walifuzu kwa nusu finali baada ya kuweka muda wa kufuzu wa sekunde 10.80. Makabiliano makali pia yalishuhudiwa katika mbio za mchujo za wanaume za mita 200 ambapo mwanariadha anayeshikilia rekodi ya Afrika Ferdinand Omanyala alipambana vilivyo na wanariadha wengine na kushinda mbio hizo kwa kuweka muda wake bora. The target was 25 and I'm glad that we did a 20:46, so we're just going to build up on that and make sure that we get that to maybe sub 20 at some point. Katika mbio za mita 800 aliyekuwa bingwa wa dunia Halima Nakai alishiriki na kushinda kwa urahisi mchujo wake kwa muda wa dakika 2 na sekunde 2. Hii ni mbio yangu ya kwanza, lakini ni hapa to inspire the young generation. Yeah. Niko na competition next week, so nilikuwa hapa to motivate the young ones. Mashindano hayo ya siku mbili ambayo yaliwavutia wanariadha kutoka kote humu nchini yatakamilika kesho ambapo finali za mashindano kadhaa zitaandaliwa. Nora Mwangi, Darubini Wikendi. Na Nairobi Starlets itachuana na Royal Starlets katika mechi ya ufunguzi ya raundi ya mchujo ya kombe la wanawake la FKF ambayo itaanza mwezi ujao. Draw ya mechi hizo iliandaliwa leo katika chuo cha elimu maalum. Timu 22 zimejisajili kushiriki.